lakini kila bidhaa ina thamani yake sokoni. Thamani ya Simba ndio hii na sio chini ya hapo. Asante. Pamoja na kutofanya kwetu vizuri, lakini thamani yetu kama Simba Sports Club inabaki kuwa ni ile ile. Waambie. Na ndio maana unawaona wanahaha mchana na usiku kuvizia wachezaji wetu, na tumewaambia wazi ya kwamba hakuna mchezaji yote kutoka Simba ambao wao watamchukua sisi tukiwa bado tunamhitaji. Kama wanataka wachezaji kutoka Simba, tarehe 28 tunaanza kuachia mmoja baada mmoja, wasubiri sanda kalawe. Hii ni timu yenye heshima kubwa. Hii ni timu yenye hadhi kubwa. Hii ni bidhaa yenye thamani kubwa, na lazima tuilinde sisi wana Simba wenyewe.